Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa nusalli wa nusallimu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu Islam, napenda kutumia fursa hii kukukaribisheni katika kipindi chetu kifupi kabisa cha nasaha cha dakika chache kabisa tuweze kupata sabuni ya roho. Na siku ya leo insha Allah subhanahu wa ta'ala nategemea kuzungumzia nguzo za la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, nguzo kama nguzo za Uislamu pia ina nguzo zake, kama vile swala nguzo kama nguzo ya Uislamu ina nguzo zake. Labda nibainishe, ninaposema kitu nguzo za la ilaha illa Allah tunamaanisha nini? Nguzo ni kitu ambacho kikiondosha katika kitu, kile kitu kinapoteza maana wake, uwepo wake. Kwa mfano tunaweza kutoa kwa binadamu. Nguzo za binadamu ni nini? Mwanadamu hai. Tunaweza kusema ini. Mwanadamu akikosa ini anapoteza uhai wake. Moyo, mwanadamu akikosa moyo anapoteza uhai wake. Kwa hiyo pia la ilaha illa Allah ina vitu ambavyo vikikosekana kabisa, basi la ilaha illa Allah inapoteza umaana wake, uwepo wake. La ilaha illa Allah ina nguzo mbili. La ilaha illa Allah ina nguzo mbili tu. Nguzo ya kwanza ni an-nafyu, nguzo ya pili ni al-ithbat. Nini maana ya an-nafyu? Nini maana ya ithbat? Kwa Kiswahili tunasema nguzo ya kwanza ni kukanusha, nguzo ya pili ni kuthibitisha. Kuthibitisha, kukanusha kivipi? Tuchukue neno letu la ilaha illa Allah. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Hapana, unakataa, unakanusha. Hiki ni kipengele cha kwanza ambacho ni nguzo ya la ilaha illa Allah. Unamalizia kwa kusema isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, illa Allah. Huku unathibitisha kwamba anayetakiwa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Hizi ndio nguzo mbili za la ilaha illa Allah. Maana yake nini? Awali umekanusha, kisha ukamalizia kwa kuthibitisha. Tunamaanisha kwamba yeyote ambaye atakayochukua upande mmoja wa la ilaha illa Allah, kwa maana akakanusha kwamba hapana ambaye anayetakiwa kuabudiwa, akabaki na itikadi yake, hamuabudu Mwenyezi Mungu, kwa maana hatekelezi isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, huyo anakuwa ameenda kinyume na la ilaha illa Allah, hajatekeleza la ilaha illa Allah. Au yule ambaye anayechukua kipengele cha mwisho, kwa maana illa Allah, anamuabudu Mwenyezi Mungu peke yake, anamuabudu Mwenyezi Mungu lakini huku la ilaha akaacha. Anamuabudu Mwenyezi Mungu lakini ana hirizi zake, anamuabudu Mwenyezi Mungu ana matambiko yake, anamuabudu Mwenyezi Mungu ana ibada zake nyingine za makaburi, ana ushirikina mwingine. Pamoja na kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini hujakanusha vingine vyote vinavyoabudiwa, moja kwa moja hujatekeleza la ilaha illa Allah. Tuangalie aya ambazo zimekuja zikielezea hizi nguzo kwa maana yake katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Wa'budullaha, hapa Mwenyezi Mungu anaamrisha, kwa maana kuthibitisha mumuabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Kisha anamalizia kwa kukanusha wala tushriku bihi shay'an, na wala msimshirikishe na chochote, msiabudu kingine zaidi yake. Kwa maana atakaye muabudu Mwenyezi Mungu peke yake, lakini upande wa pili anafanya ushirikina, huyo hajatekeleza ipasavyo. Inatakiwa muabudu Mwenyezi Mungu peke yake na uache ushirikina. Aya pili Mwenyezi Mungu anasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Amehukumu na kuamrisha Mola wako alla ta'budu, kwamba msiabudu chochote. Anakanusha, anazuia ibada, msiabudu chochote. La ilaha, hakuna Mungu, kwa maana anazuia tusiabudu chochote. Illa iyahu, illa Allah, isipokuwa yeye peke yake. Kwamba atakayethibitisha upande wa kwanza wa kusema kwamba hakuna Mungu akaacha ibada,
na hamwabudu Mwenyezi Mungu, hajatekeleza la ilaha illa Allah. Na atakaye tekeleza upande wa pili akawa anamwabudu Mwenyezi Mungu na kutojali upande wa kwanza, pia huyo atakuwa hajatekeleza maana ya la ilaha illa Allah. Kwa ufupi, nguzo za la ilaha illa Allah ni mbili: kukanusha na kuthibitisha. Kwa machache haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.